Ladies and gentlemen, welcome to Roger's Kakasungura YouTube channel. Finally, we are at 92,000 subscribers, so we still have 8,000 more to go, and I hope we will achieve this in the next few months. There's something that is happening in this country, and I will be mixing Swahili and English so that the audience that is not able to get Swahili can be able to get English, and the audience that is not able to get English can get Swahili, because I command a variety of listeners across the globe. Kaka, kuna mambo ambayo yanaendelea. And I want to tell Kenyans, nimeona wengi mkisema kwamba what is happening between Ruto and Gachagua ni siasa ya kutufunga macho. Let me tell you, whatever you are seeing is exactly as it is. Haya ni maneno tulijua atafanyika kitambo, even before waanze kuyafanya. So there is no game here. Wale mnafikiria it's a game, mutakuja kuniambia after 2026. There is no game here. Ruto doesn't want Gachagua. That is it. There is no sugarcoating in this issue. So those who are doing analysis that, oh, hii ni blame game, I don't know, hii ni what, unless you don't understand the Kenyan politics. The hatred between Ruto and Gachagua is exactly as it is. There is no sugarcoating, there is nothing. That is how it is working. Ruto has sidelined Gachagua, period. There is no any other better way you can explain that. Yesterday, not even, before even yesterday, Gachagua had told members of parliament, waache kutanga-tanga every constituency. By the way, Gachagua said, every member of parliament should stick to his constituency. That is what he said, Gachagua. Can we listen to him? Nataka kusema huyu CPA Ruto ni kiongozi ambaye rais na mimi tunatambua. And I want to say for the avoidance of doubt, if there is one decision the people of Keses made correct, ni huyu kijana Julius Ruto. Huyu kijana mumushikilia na maombe. Mutamushikilia? Na muunge mkono. And I want also to advise members of parliament from this region. Kiwa mzee, nikiwa msaidizi wa rais. Kila mtu achuge constituency yake. Stay in your constituency. Sasa wewe umechaguliwa pahali ingine, interest yako Kisii ni gani? Uko na interest? Sasa wewe unakuja kuangaisha mjumbe na wewe uko na kwako. Mimi hiyo maneno staki. Kila mtu amechaguliwa kwake. Wewe ukiona unataka Kisii, goja next election, toka kwako, kuja uombe kura hapa Kisii. What we don't want is political tourism. Na diyo inatuletea shida. Bwana Madago umesema ati pale mulima ati au viongozi ati wawache ni hao watu wana shida. Pale mulima ni pahali mzuri sana. Sisi ni wangwana. Na munajua. Tulisema William Ruto tutaunga yeye mkono. Wengine mulikuwa muamini. Tulimuunga hatu kumuunga. That is Gachagua speaking. Gachagua thinks he is all powerful. Gachagua thinks he commands the powers he used to command last year. Gachagua thinks he can order members of parliament around. Gachagua thinks he's all powerful. He can order people as he used to do. Let me tell you. William Ruto, I've told you, is applying the exact script Uhuru used against him. Mulisikia, Gachagua was denied a military chopper to Bungoma. He has been denied a police aircraft. Ruto akiwa Bungoma jana, he responded to Gachagua. And he told members of parliament, as a member of parliament, you have a responsibility to keep traversing the whole country so that you can oversight on behalf of Kenyans. The assembly in Nairobi is called the National Assembly.
not a village assembly. If it's a national assembly, the member of parliament, regardless of where he was elected, has a constitutional mandate to oversight across Kenya. It doesn't matter you were elected in Bumula. It doesn't matter you were elected in Turkana. You have a constitutional, that's according to Ruto, you have a constitutional mandate to keep traversing the whole country to oversight. Now let me tell you this statement, what it means. Before I tell you, can we listen to William Ruto, what he said yesterday in Bungoma? Kila sehemu ya Kenya ni kwa sababu tunatafuta umoja. Na mimi nataka nieleze viongozi, hasa wabunge. Kwa katiba, kazi ya bunge ama kazi ya mbunge ni kazi mara tatu. Kazi ya kwanza ni uwakilishi, representation. Hapo ndio unapeleka hoja ya watu wako serikalini na bunge. So your job of representation is about your constituency. Ile kazi ingine mbili imebaki is not about your constituency. It is about the nation of Kenya. Hiyo kazi ingine mbili ya oversight na kazi hiyo ingine ya legislation inafanywa katika bunge la kitaifa. Na ile bunge is not a village parliament. Sio bunge la kijiji, ni bunge la kitaifa. It is not called, it's not a village assembly. It is the National Assembly of Kenya. So, members of parliament, you should know that you have a duty to your constituency through representation, but you also have a duty to the nation because of your legislative assignment and because of your oversight responsibility. And it is upon you as a member of parliament to represent your people of your constituency. But you also have an extra duty of legislating for Kenya, of providing oversight for Kenya. And if you want to understand those two roles, you cannot live in your constituency and understand those other roles. You have to get out of your constituency, go to the next place, understand Kenya, so that as you legislate in parliament, you understand your country. So that as you play your oversight role, whether it is a project in which county or which county, you have an understanding of what it is. I want to encourage you, as members of parliament, to represent your constituencies effectively, but to also move around Kenya so that you understand and discharge your responsibilities better of oversight and of legislation as you do it for the people of Kenya equally. Ndio mimi nimefurahi sana naona wabunge wengi wamekuja hapa na washauri wabunge wetu. Tekeleza wajibu wako katika constituency yako ya kuwakilisha watu ambao wamekuchagua. Lakini vile vile, tekeleza wajibu wako wa oversight. Tekeleza wajibu wako wa legislation kwa Wakenya wote na ni lazima uwaelewe. Na utembee Kenya ndio uelewe ili kazi ambayo uko nayo ndani ya katiba utekeleze vile inavyopaswa. So, and that way we will build a strong, prosperous, united nation called Kenya. Nimeshukuru sana vile askofu wamesema hapa, maaskofu wetu. Na wametuambia ya kwamba siku zetu za usoni iko sawa. Tukiona pale mbele, tumeambiwa na mhubiri wetu wa leo, kuna Mungu atatufungulia njia. Uchumi wetu itaimarika. Kilimo yetu itatuletea chakula ya kutosha. Ile mpango tuko nayo, vijana wetu watapata ajira. Na mambo yale mengine yote ambayo tumepanga. Na ndio sababu
vile nimesema tunapanga housing, pia soko yenu ya hapa, tulijenga hii ya Kimilili hapa, saa hii tunajenga ya Kamukuiwa pale. Pale Kamukuiwa tumeweka $270,000. We are building a good market there. Muliona tumetangaza ya Chwele, tumetangaza soko zingine karibu nane. So mimi nakubaliana na wewe mhubiri wetu wa leo kwamba the future of our nation is great. We are a great nation, we are a blessed country. Na msikubali, na waomba kwa unyenyekevu, wale wanaotutabiria giza na kututabiria maovu kule mbele, hizo ndimi naomba maaskofu muombe zikome. Because ladies and gentlemen, let me tell you, I had told you here that William Ruto is grooming Ndindi Nyoro for future politics. And this is rattling Rigathi Gachagua. Rigathi hataki kuona Ndindi Nyoro akiendelea. Over the weekend, Ndindi Nyoro was in Turkana. Na alienda na chopa. Turkana. Alienda pale kusalimia wa Kenya na kuuza sera zake. Hizi pesa ni za nani? Ruto is building a generation. Rigiji is scared of Ndindi Nyoro in the mountain. So William Ruto in short is telling Rigathi Gachagua, wacha vijana watafute kura na wewe jitafutie. Ruto ameambia Gachagua, kama wabunge wameamua kukuja pamoja, watembee Kenya nzima kuangalia vile maendeleo ya serikali ipo, kwani kuna shida gani? So as Rigathi is telling members of parliament to stick to their constituencies, Ruto is telling them, tafadhali, do not be confined within your constituency. Get out and traverse the whole world. Tanga Tanga. The return of Tanga Tanga is here. Na sasa, Gachagua akielekea south, Ruto anaelekea north. Gachagua akielekea west, Ruto anaelekea east. I'm enjoying the politics. If there is a person who is happy about this politics, it's Kakasungura. And I told you, don't be shocked when you will see Gachagua security being, don't be shocked when you will see Gachagua security being withdrawn. That will happen. And wait, it will happen. Nyenye subiri, atafinywa kweli kweli. Gachagua atafinywa na Ruto. What? Gachagua bado hajafinywa. Atafinywa. Bado. Ruto has one character. Ruto is a revenger. Ruto must revenge. And Ruto never forgives. Ruto hasamehi mtu. Mkikosana na yeye, anazika kwa roho. Inakaa hapo. It doesn't forget easily. That is who Ruto is. But I tell you, ndiyo ngoma imeanza kupigwa. Matokeo ni kilio, kusaga meno na kujinyonga. God bless you, ladies and gentlemen. See you in the next video. Asanteni sana.